ya magarama ya vipanda tu ndio vitu sana kwa malipo. Naijaleza ni kwa nini lakini ngirea hiyo. Sasa sana kwa Joseph Show na wale wote ambao wanasikiliza. Sina bala kuda fikiria na bata fikiria. Report. Ngoja hapa. Ameonekana. Au sio? Usiwetu seba maganda. Kwa mwuzi usa usaid. Moja na Daudi wa kota. Wameoneka. Probably won't be in a room, so you can get a couple of things.